Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio chuo kikongwe cha kwanza nchini Tanzania na chuo kikubwa kuliko vyuo vyote kwa sasa hivi. Kinazo program nyingi sana. Sisi chuo kikuu cha Dar es Salaam kimegawanyika katika vitengo vya kitaaluma 23. Kuna campus colleges 7, kuna schools 7, kuna teaching directorates 7, na vile vile kuna vyuo vishiriki viwili. Ndio inatimiza idadi ya vitengo 23. Na kati yake vinatoa taaluma mbalimbali zote kimsingi, kuanzia taaluma za kisayansi, taaluma za humanitia, taaluma ya elimu, taaluma ya sheria, taaluma ya utabibu, na kila aina ya elimu inatolewa hapa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatoa elimu bora kabisa inayotambulika kimataifa. Kwa hiyo nichukue fursa hii tena kuambia wale wahitimu, karibu, chagua kusoma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, chagua mafanikio. UDSM, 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 UDSM.